Thank you.
Yeah.
Kajara dingonyo wandu waheri neleda holo handuza shukura mbae onzi pia roshongoni rahunu uraleni hata ifami ya ponda pumbu ni kami arialshiwi wei mwanaidi Zubeiri hajaya renge barna maji ya alisia baraka ya hezengo mazaheba na tinuru ya itamani haina mri ya jusazenga o zaheri rowa hule rowa karibu waje watu kuze shuhuli ya mjombae shukura mbae real shiwi eni alikati sikina jane chale zelati mdiwaza wainajima mwa madi hata ebar na maji ya hee eba na tinuru ya itamanie alisia saidi samira saidi batina uduwa zao wajaja hae osi pia nema kukwa hae haria shiwi wai mwana shadi ya banchea haka huja ya juu alisia saidi habari ya renge bar na maji ya eba na tinuru ini ya itamanie hae namri ya jusazenga uza hae ujabanu batina uduwa za alisia saidi na samira saidi haria shiwi wai mwana zaitu ni siraji mwana zaitu ni siraji ya taibar na majinu ya itamani alisia saidi samira saidi nano wajaza hao ne makoko hao ne nimru ya tukuza shulinu hari alshimi wai mwana Ahmed Saidi mwana amali Ahmed Saidi hata ebar na majinu ya itamani mama hae mbaba hae Ahmed Saidi watiraudi waza Ahmed Saidi watiraudi waza mara mamsari ujula hezimu ya majuma watiraudi waza Fatima madamalimu ujula hezimu ya maaljata habie yari alishimi mapesa ashkomo narimeri temabile jimbo rangu Wai mwana isati wa mshanguma haka hujaju alisia saidi habari haringe barama jimu ya itamanie shukura mbae ya itamanie alisia saidi ya itamanie Ahmed Saidi ya itamanie Fatima madamalimu mama juma batina uduwa zaifami ya puna pumbuni habie yari alishimu Wai mwana yumna wende mwana angu mwana yumna yoponde wahali wabudu baraka yoponde haka uja ya juwe alisia saidi habari habali ya pia ya rialishiwe ya saibari na majini ya itamanie alisia saidi mama medhi mama asnawi mama sayadi matina uduwaza efami ya ponda kumbuni kamili ya pia rialishiwe bada raduga zedisi ngarendao ya mwana hachungu joya hafusata ahmada angu joya rinikele jimola mbao kwa mwafaka kwa mwafaka
Ya sonra. Oy